Kitu ambayo nimefurahia na hii blow up ni asi unapo ifungua ndani yake kuna kupo baada alafu uki scratch kuna namba unatuma na uzuri yake cash yake haikuji hai take time immediately unaiweka kwa simu cashback ni hapo hapo na unafurahia unaweza tumia hiyo pesa hata bado unaendelea kwa site.